tumpige vita adui maradhi. Namba 13, kuongeza nguvu za kiume. Hiki ni kinywaji cha kuchemsha cha tangawizi afya kinachoongeza nguvu za kiume. Kinywaji hiki kinawafaa zaidi watu wenye upungufu wa nguvu za kiume. Lakini pia kinywaji hiki kinaongeza nguvu za kike. Yaani kinaongeza hamu ya kufanya tendo la ndoa na uwezo zaidi wa kufanya tendo la ndoa kwa wanaume na wanawake. Mahitaji: moja, tangawizi mbichi nzima; mbili, mdalasini ya magome, yani mdalasini nzima; tatu, iliki nzima. Ili ujue namna ya kutengeneza kinywaji hiki, sikiliza kwanza video zangu namba 1, namba 2, namba 3 na namba 4 zenye kichwa cha maneno tumpige vita adui maradhi. Ili uweze kuzipata video hizi zilizopo kwenye mtandao wa YouTube, ingia YouTube, kisha pale juu andika maneno haya: gharama nafuu 1. Hii 1 ni namba, kwa hiyo iandike kwa taratibu yake, hapana kuiandika kwa maneno, uiandike kwa taratibu yake. Kwa hiyo andika gharama nafuu 1, utaletewa video namba 1. Ukitaka kuiona video namba 2, andika gharama nafuu 2, utaletewa video namba 2. Ukitaka kuiona video namba 3, andika gharama nafuu 3, kisha tuma, utaletewa video namba 3. Ukitaka kuiona video namba 4, andika gharama nafuu 4, kisha tuma, utaletewa video namba 4. Kama utashindwa kuzipata video hizi kwa njia hii ya kwanza niliyokuambia, tumia njia ya pili. Katika njia ya pili, hapa mbele kuna kibao kidogo cheusi. Nimeandika ufunguo unaotumika kutafutia video zangu zote kwenye YouTube. Kwa hiyo pale juu kwenye YouTube andika ufunguo huo. Hivyo andika @jkauli-reli kisha tuma. Andika @jkauli alama ya kutoa reli kisha tuma. Hiyo alama ya kutoa, tumia ile alama ya kutoa inayokaa juu ya maandishi, sio ile inayokaa chini ya maandishi. Ukisha andika @jkauli-reli na kutuma, utaletewa video zangu zote. Kisha utachagua video unayoitaka. Asante. Ninakuomba usubscribe kwenye video hii kwa kubonyeza neno subscribe lililoandikwa chini ya video hii. Kisha itakuja alama ya kengele. Ninakuomba bonyeza pia hiyo alama ya kengele ili uweze kupokea video zangu mpya moja kwa moja kila nitakapoziweka kwenye mtandao wa YouTube, zitakuja kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako. Pia ninakuomba ulike, ucomment na kushare video hii kwa kuwapa watu wengine ili waweze kuisikiliza na kunufaika na yale yaliyoelezwa. Mwenyezi Mungu azidi kutubariki na kutulinda sote.